vitujia maifara vyo karote, tunamani dunia yote, tuobi kwa Bwana. Kie Bwana. Kumaliza maisha yetu na baki kwa amani na tubu, tuobi kwa Bwana. Ike kila mwadhani. Tuobi mwisho wa maisha yetu ya Kikristo kwa amani bila maumivu. Bila aibu tena tuone tendo jema mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Itikira mwadhani. Tukumbuke Maria mtakatifu bikira daima ututende. Kwako Ee Bwana. Wanadamu na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.